Karibu tena katika channel hii. Leo katika video yetu nitaenda kukuelekeza jinsi ya kubadilisha muonekano wa simu yako iwe kama iPhone kama unaliona hapo. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, bonyeza subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Hapo utakuwa umejihakikishia kwa kwanza kupata video yote katika channel ya Bongo Dasam TV. Na jinsi ya kubadilisha muonekano wa simu yako kuwa kama iPhone, uta download application moja ambayo inapatikana Play Store. Utaingia Play Store hapo, uta search hapo inaitwa Phone X. Phone X launcher. Phone X launcher ambayo ndio hii hapa, ambayo muonekano wake ndio huu. Kwa vile mimi nisha download hapa, nitabonyeza open kisha nikuoneshe jinsi ya kuiset. Kisha bonyeza open hapo, itafunguka hivi kama unavyoona. Kisha utachagua picha ambayo itaonekana kwenye screen, nitachagua hii. Kisha tabonyeza get start. Kisha nitakuja hapa palipoandikwa okay, tabonyeza okay. Kisha bonyeza okay, hapa nitapafungua, nitapaweka all. Kisha nitabonyeza back, kisha tena nitabonyeza okay. Kisha bonyeza okay tena, nitakuja hapa kwenye Phone X launcher, nitabonyeza on, nitapaweka on hapa. Kisha paweka on hapo, nitabonyeza open, nitapaweka on tena hapo. Mpaka hapo simu yangu ishabadilika na kuwa muonekano kama iPhone, au unaweza ukaweka pini wakati wa ukizima ukiwasha, utoe kwa pini, utabonyeza hapa, utakuja hapa. Hapo unaweza ukabadilisha icon, utabonyeza hapa icon ionekane ukubwa kiasi gani, icon za ya hapo hapo ionekane ukubwa kiasi gani, utabonyeza hapo unachagua. Au unaweza ukaset picha, utabonyeza hapa wallpaper, utachagua picha. Au kaja hapa kwenye lock screen, utabonyeza hapa. Hapa kwenye passcode utaweka on, kisha utaweka code hapo, utaconfirm. Paka hapo kisha confirm, ishakubali code zangu nilizoweka. Au hapa unaweza ukapandisha kutoka chini hapo, kaongeza mwanga hapo, kaongeza mwanga kama unavyoona hapa, au kapunguza, au sauti ukaongeza hapa, au unaweza ukaweka lock ili itoe kwa password, kwa pin code kama unavyoona hapa. Lock yangu nitoa kwa pin code kama unavyoona mpaka hapo. Na hivi ndivyo unavyoweza kuifanya simu yako kuwa na muonekano kama iPhone. Mpaka hapo, asanteni sana kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii. Asanteni.